Guru pamu tadi ke kita jeji kami dia ni kita ada enti ada moja ada ini pore man pore goku janda hey Rode kuna den dine ko kan ko kito midi. Oya oya. Baba. Baba. Baba gira la ko. Kenapa ya man? Ndiyo iruke bila kusumbua. Ndiyo najifanyaga kusumbua. Ndiyo na wata kuhinya kwa kwa lidena mwanya we. Ay mbote. Yeah. Eki kodwe no. Kumu okiri ya kumenyakane mafudu. Gone go fundu maso kyalio Kya hai man? Ya? Rahul. At ko at ya man, maragu dali. Sasa mzee maliza biashara. Ulikuwa na miguu poa baka nikakwambia sasa mguu ukijiekea utapona. Sasa unataka tu aje miguu ataweka mpya utapata tu maneno. Bani kota ya man. Oya,